Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yenje za dakika 40 na mfukara ilera za hunula Faransani jaboko dakika 48 ranzida iho moroni ya makati ndanua yondo wakati kaungarimni kauni mpango wa hatu walewenu mpango ikao miongoni mwaze imada ikao doza ipanga mada nzima bahiranza rijuzi se yele suala ndo vio urumo yensiye makatiano ndo vorengeze karari nziro hau karari mkuu harma yensiye hatu baina ya Colonel Azali ne mwana hai un simple conseiller wara isi ngu assiste harma as conseil de ministre hau harma conseil interministériel ngu njio harma eze decision kuu zaho yedaula eze signature ze convention haina bahanu wala convention yahusiana na mali ye mwana wa muo wa rais wa daula imakatiano mrungu ono hamaharengeye swafil awal shahun wajau owezi watukufu wahezi Azali harumia ekifalsafa ya kisiasa yahe haukana habulia watuavuroho wa kisiasa pia wahibi zemali za daula hawabuli ya zetru warenge zemali za daula ndondo waka ufikiri ya ukanabala kwa jaka ujulahani haukangwa hibao Azali hakauona wanraji haukana imakatiano hahisa nge haruma chantage ngufanyilio elitengo la Humedi Msaidi Kamali Swef Sedali wa Said Chaihan Shatir Muhammad El-Badawi Humedi Msaidi Muhammad Yusuf ajikubalia parwa Belu procureur imadhamana wa daula pia owinjini hao wabuli wa mvwanya wahibize mali za daula waranganye mazirika daula wakawonea Azali hakawona yabo yakahanza ende inde mana yoke makatianu ngo dans l'obligation wajisumete tsini mwemindu yahe mwana hao tsini mwemindu yahe mjuhuwa hao noili wa eshape ye prison ili wa eshape prison haukana wonsi pia wabuliwa mijarada wonsi pia wabuli wa mijarada ho mahakama wonsi pia haina mndunge na dossier inde mana ikao siwono Humedi Msaidie wakati ye mwana mfome akaurongowa harengo mhono hakazabo tavuju ye maskini yangu ye tifudi katina shua katina nrazi inde mana ikao garjuzi sao Azali il a tout eu cet adversaire politique. Azali yena mwanzani wa kisiasa. Azali yewanyisa ndaena mru owandu wadunga Azali abasaini alal hakika kwa jajunda harmaregre siwono ye waziri wahe mali mzabudu habatsemi hono nguishilio habu ya juoyo kana zila yambao kazitina mradi Che decision ibakisha ne mwana wa mfaume rijwe ukan harme malaliko ya rais wa daula harma ensi ya Faransa bana oskoma udu ya joka urenga fuvu harma tarehe 14 ya Juliet usikumu wa independence ya Ulaya ikaupasiwa imanahe ya kai shaholiyo abasainu yondo ulona ndrabao des affaires courantes za hensi yende ulona signature yende unome yende utowo garjoka hele waji ya ukana harma suala la husubei walo waziri wahe ankiba walo waziri wahe finance walo directeur wahe finance walo directeur la douane uanru wawa watsuka ukana amri Shay conseiller wa raisi do yakayabo yakaupresize yakauhamba yazajiri jabo kori ziono juzi harumai renouvellement yahe ye kontra ya moron terminal mzabudu ni mawaziri wa kabala wasinye mikataba Shay yakaurongoa decision yakaurongoa de mwana rais yabo risarele wayokana Azali haisa avance mwanahe riele wayokana beti salam imadhamana wahe seherse waparwa
wonsi pia womba ukana na mjisumete wanabasani yeurilwa ti mbaba ahe yeurilwa ti anzali yavotewa yeurilwa nde mwana suala abonge sisi ngari juzi sao owedzi watukufu hensi hatu kwa tina shua ikatudo utojisumete ebango joko urumani mbaba aranziba latanaba sainu waje waruma tenane mwana emsaidi utoka waziri wa azali wakati fatuhu yaliyo likoli fatuhu 2002 msaidie 99 mabe harengezi 2002 hata waswili 2006 akahiranti fatuhunge likoli Gob Abdul Hamidi 2002 99 2000 2001 Fatihuna Lukmani Gob Abdul Hamidi wa humedi msaidi nga waziri ngawe waziri ngeutoje shida ukayabo hata hukawaziri mwana mfomenge likoli yende yasomeyaje yarejei ujange muhuha nawe haukana embe waziri ulo niyo no konseye wa wengo aminikaende shefu aho maudu tena ujika uruditsi na ujeuruma ni mbabe haruma maha utena ujeuruma ne mwana sharele wa yokana narukubali mimi ngamu mtoso azali ngamu mtoso ho uoni ne daraja sikubali yokana stem politicien sikubali yokana kweli wa hii jeshi hasomo ezelikoli nkuu za ujeishi haukana harumaze likoli nkuu za kijeishi awal ya jeishi duwani sahata ya elimine ye enemi wahe kabli ya enemi jemo elimine azali ila tuyu haparisa uandu wa siasa banda hasampanya isi uandu wa politiki walo kunymenae abasa nwe revanche ya hansi harumu uandu wa ahe wa kisiasa harumu uandu wa ahe hawarumi ya wonsi pia kabatu joko subutabwe hanywabo abasaini kabatu joko subutaje ya opoze haukana haina mndu ngujirilio habo ya ukana ngu amini yabole oritsa ritamanir juzise ya ukana mabwizi mitukufu wao zisazi hisa ngaronao enamna wajisumeteo shangar juzisao ya udirigenti ya hatulwe makatiano ya urengoze kararindo munyize kararinziro za mwiso za nsi hatundo azali aunde mwana eba humedi msaidie belu kamali soefu shaihani umara mgomri ngwarumoni mbaba wajwar mwana eusufi jihadi komanda ramadhani ni madhamana wakijaishi mlo yabo ngamrumoni mbaba nje mrumane mwana suala abonge ngarjuzi sao almuradi mdada biswalihi yajikubalia parwa Babachenko mujojibu ile suala linu hamutasar mufid kabli ya ujonika wa komori wa mrongo mdada biswalihi yajikubalia parwa Babachenko ngarjuranti karna urantu taze samazatu wabahanika ondo rilio haukarmwambia ni yakana ekanga mwanao bande mbazandongo matsuzi zoya yo rahakar jaji tayari shandro haukaba normwambia nakana ngasaruma rikarma demenajma ya warha karjaji tarisha inde manaikao raha karija likaza dozo ngom dada biso Allah jukwalu par Babachenko wassalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh badruddin barzamasi mdada biso ali khairi salama alhamdulillah wa nudlihum tukuf humadi msaidie belu shaihani kamali soefu mzabudu oandu alo harmoyezi ranzie serse huja wali harmoyezi wao dans l'obligation ya ujisumete hosoni mwe mwana wa mfaume iliwa ebe ye pirizo shaunu suala aboge ngarjuzi sao ebe banu yo rumwensi hatu makati anundu azali au nde mwana ndada biso alochi kwa lupra Babachenko ngana mrongo rahbamenji mwana mtukufu Badruddin kale sala linu usukalonu mswamnu kaya kalnaka hunsoha hay Allahu akbar c'est-à-dire alalinu kini shihadi nsoha ukaya
wakati lo unu yetia hatu sonti kabati badi roa lumda ni roa lobonze rihisa ritiba haruma njia nzima shanga bowaru bera muatende Hikare ndo angalia ubahanezi hawa kiawasiliwa katilo nuo unu nti hatu ise tilo haruma njia nzima ikao ifamia zadi watienti hatu haruma njia ikao hama linye ya kifaume wairenga ikao ngwa harumawe nti hatu leo zadi hende hata haunokabasa inu gwendo ye zenogoze mchoba hairende hangundu hazi harenge mwana hamtendeza abo lazima haina mdulogi ngoni abo lazima ya rumwa ne mwana hawa hazali lazima komande wale mwana wa hazali abonge banu sisi ngarambao kamsaidia ukawa ndo walo yao ambao kasamina twana sha gabo soti pia ndio ngoni mwabo besho leo kubali de décision sha quand même yondensi ya hatu de aregwa otage ni wanadamu ni fami nzima wa ile donai abangenda maana ba ukamkinishale swala la leo bintohe ena mneka ndo bahani yensi ya waswidi au kapton tipia ye kweli ngari wanao kaya ngabo walo bobo jizijuni wangamizo yensi waraba yensi wambasamina twana ngabo walo bingoni yabo wamba ukakarja kubali sha enkonkondre jisiwa samina twana ngabo wala wa makazi ngabo lobo nzeri lichosubuti henda ani yensi wiyonse idanga niwa ilengo otaji ne famia zali amma dai haidi na zambe hadanukaya ngabo waro alebuku watende ikao ngwa samina twana ili watendemo la jodi ili waunde nafasi yao yule maana ni mwambia kama na badudin usikwale ule swala lingilo zero au kaya ni kama na kungi mdi shanga uyache ndene yadunga mwana badudin mndele biswali hii rika uona wakati wandu wakoshangirie yezi waka wandrabao de G10 waka wandrabao de mouvance présidentielle waka malidori wenji ani uwandu wao basainu mduka tuwao na mduka tuwaishia wahibu kama haba shaitani ibaba nudabo wasumeteo na ukana haukabandhi ya hao waona nezi nu hata ili wajonese warendo wanukavu bandhi ya hao wamba ngwa jivurao shara sainu mdugo no hama azali harumu wandu wanupia ibaba wandu wanunga wajoko uruditsi na waundre maswa warejei wajewa mbemiza azali haumbi za hezi nada biswali ibaba wandu wanunga undahu ye G10 ani mouvance présidentielle ye tijiji ani nduka twelewa relezendo mdada biswali baba nwasa waelewe ukana anzalika tsoni kathamani hemdo mnikao thamani de mwana hedahi dada biswali ye kweli mwana badrudini ani mpungu onona mna timrugi ona dainu mbingo hamba bizari yeti ani ndungi onona mna nyitwa jina ukaya ekahondo wangalia bahanu yeti ya waswi ndo wangalate ni eze wangu wakangwa no mewa basayini kwendo wangalia no banurana huja zihana zakano wandu wanu heli wo wakahamba ne ani ndwa aende mwendo akaomba izionada kutawala sha obahanu mdu ya waswi labaha yundu gono kaya ngwa lo fikira na mazefuwa lo jingani mahabo ukaenda ukafanya ani ndungu yesiba dini hamwendo ikawo owatiti ngwalendo ukakwatuelewa chau watende ndungu onokaya wogo garele wao vanu lanzoti vuriziwa besho wogo anzo walirende makawakibu shangarele wao ukaya kama ndo elewa umfarikiano uliobena heze janibu zilo kinyume kwa katusanganya sheka ndo angalia na badrudini kabatu habili ukangela dimuo lisebo zerito ya zalisu mangela dimuo fenja utoya zalisu man emwana nyaya mwingalia chabula kutobabu hata hawasuli mwezi hadaza bahola jorenga bodna fenja olamba minsu jabaja na tirongo akuja jao lamba minsu jabaku ani ndungo no kama na badrudin de banrambao kaya siwa hantume lo sualalim lilitoha ka ngatijamante kwa keriho cha urumani Faransa rahane henda rake haruman emidu ya hazalusu mani yonde mimi kao
ala nukala mwana Badruddin leo ukaya hakika galiona ukaya netia hati omanwazanye zumania yalirende watwana wahahe yalirende mahusan kaba wahahe yono kweli chatindasi ritodwa usikushe nini cha harenge wala mabani hahe no wala sio hahe ni wahuwa he ikao wao nambari za ilmu almezi chazahao izo hawarende kabaha wabamba uwafanizo ya zao tuoneo haunokaya wakati mwendo weifuno wakatoa hahe geradimo ya sindihe mwana ile mwana maudu ya jake gobala hahe yone herika wa azalingi fikiri wao wasaya samina toana yonde hedriwo nawo omedolo na zalusu mani mrungo no hama wala sa dignité wandolando na zali hama kwa tina dignité hama kwa tina conviction ani azali haile waka wantu andro conviction ani zindu kavu wanandrikao kwana ukanti wakatoji fikirire kabanu ebanu ngarfanyao besende mana azali watungu wa kana ekamrungo onomduja mzabudu un technicien yamba ukana technicien économique yakanti yabatsa mihono baishie mwana mfaume yarungu wao yabatsawe mihono yanyamizasha hitwa msaidie akakartuvuma msaidie ukana karnaore ngamzabu duri mkompara na msaidie shangar tungwamba ukanga wara mawizani mzima mama ministre msaidie yakazo muhono bo muhono juu ani botavu juu ntuja balangu fikire maisha ntuja bala ngwambo ukana kairi hufa baka onaibu nduka tujuaje riwono bazi ani ndrele biswali ureleze ndo baba nukartushido elewa ibanu ema politique wa komori ibanu nondu hindi ani hama kwa tina dignité kwa tina kibula kwa tina releze ndo mdada biswali ba ikodo intso mwanama Badruddin esikalia zadi irendera hamadema dema ulona dema amulona fise njabwe modemani koshua alafu boka zasa zidozugu sanedema yonde video kaya owesawanji ya haruma yezia hazali ama wesawanja udemani kwa tina namna ojowa ro beshanga ziwatabishao obesha wesawanja udemani wanjia kwa chujowa ro esawa bakia shabakia mwa unoka ya kairi ridola embabi za hindini zipula haruma ya swai zenjabanu rehila ilili jweli yenshi habo toto jwana ro habanu obuke yabo wazingizana dema wana Badruddin ni teleposition ekaundu angaleza kweli ekaundu angalia haruma semeni mbili semina ikawa mwenye hafanya koseye habiri wonti pia habana munje mimi ngami tayari lefungu langu tsalinu ngami tayari ja abika lazima watoya mzima ya mbetsami chilingaria au talitanganyia chao wala ani nguswele dema wala walode mani wasamiyo demani hula atujawaro na ngano kao c'est la première fois na Badruddin conseiller privé waza Uthman mwana hae ya rege kwa matumanga yaje ya dole za wadukabala inde likaoga zangaji mashirika wala mashirika lazima yake namna ila hokenisha jenga lilengao lazima ni hedu chole hokenchole ila ndeni nikaogo nomba bangu akampashia apashia nsibabu kaya shufuro shapari hanaruma wakapimisha shughuli wane nchole nebo ya hea ishonde cha kamunike na wili ne la jande proshoneza ani gena haki ya jadoni zo wanadamu wakati mjakale zo wanadamu ishale suala la uzisi wa ne mwana hatu journalisti wa yohama ala waliya ka shirika ikao ngalo na mazoma na yanu yari jaidi ngoni hena mnai wakabatima mazimku wa bandabani tei wabikato msombo kayoti aferi atu jombari njie kangabo mwandu ya dhuluma uti wandu wa dhulumu yote aferi abo kwenda ngwajua kaundo wezi wamba ngarulinda we mahakama engo mnida indine mahakama ya sisi za mfera hizo ekurde konti wondu wathibitisha ekurde konti wondu wazamba siri zamba zisiso mahakama emsaidia jovumbwa ndongo za wizi na abongu feze parti no wezi wao relezendro mwanyasi mdada biswali kabati namna atemana za Uthman yatotambaje barengwa 7 milioni armala shirika la hidrokarburi shayabo awesi miliari yo iveshwa mzeba iveshwa mbaba akaza shefuba awe miliari nde yaba kisha arma director wa ile shirika jema shirika yote pia yobe ndugono hamango mafragili mdada biswali hamango mafragili ani kama vumbula ndongo za mapesa hiba wandura msaidie belungo mafragili kwa tusubutu henda ukana
eno kate mana mfoma lo yabo abungo asumiteo haukana ngoma sensible ar masuala madalinu huono msaidie namna nyamizasha itwaya kama mndo dingoni wale swala la vumbulwa badi msadieka na ujua ukaya wala halala dingo harwaya zamani hizo maudu mchinishi haya zambe ukazi mbabade ya renga shana ukana ujua ya zambe ukana usubuti ukana mwanzo wakisha mwe plasi abuga bula uso ukana usubuti amba mgoyo abuga manawa Badruddin na ribula wa komboli bai hakika kabati wao ani mkachuona nindo wanzoa wane walenjani bwenzima silenjani bwenzima nindo walwa serikali bo walwa serikali wajarude manipamba sere hiyo besho imambi ya hao ngio mndo ya hezungo za hao kwa tutsa wazijelewo tawa bakishandati rifufulao no hezizwaze bei retoaze mali omisho tawa dawende hata wamba ze biye na mangala be ze biye zezi akewa toka za hezi watindani wo manzao henga biye zima mwirenge mili yabo bawele shirika watoka kwa heza biye baba hao tsangu nguforo mtseura fungibo ya ngaze ze miliari hizo yakauja ya sangamiza bu bongea bo mimi mwana Badruddin kariribulie maraya au kaya la balahe Mungu komaka robo la twabali iyo de ndiro nole swala la leo mwana Badruddin ngamimshaki wa halo hapo maraba benji mdada biswalihi wajikubalu poro baba chenko wajibu maswala ya hatu ya lewinu abonge katinda nuwa yonga jorenga omrongo rinike wanyasi wando jina ika ondo ajundrao hunu ranzida iho masiwani nana wajau wajundrao ranzida iho mayoti kwa sura nturi parabanu shakablia garjota ha yemanyasi sagaf ilibahe yajitamke harma ompango hatu walewinu garjonga leke manyasi sagaf nge hadhir rimnike omrongo kablia ya ujonik emanyasi sagafu amkinisha wakana rahaka jaraha mwemba mtapo yabo hata rijo parisa inro ajinga jobe hanteni ihonisi rinike manyasi damir katinda nuayo garjoni ke manyasi damir ranzida iholi narshukuri yao kanga munao na nakcha walio hodingoniho ngamonao ya kanarsidoze kama udude istiklal ya hatu yabo ngamonao zenakcha ndi maana wakana ngarshukuri yao harmo ya plasma nyumeni rahaja wakanga mona Mwenyezi Mungu tuo harukubalia ngasarma ndongo zindwa jina 0615 risa ribua omrongo hata imanya sisa gafu ya juri waswili ya baba sainu asumani madi ajikubala parambaba arkadi hata harenge omrongo ngarjohumnika omrongo imakatianu papa arkad anzida hiyo video lebel ulio hata harenge omrongo ngarjohumnika omrongo na ulindie manya sisa gafu Papa Arkadi ngudungo effet d'artifice yabo yo bila shaka ngudungo effet d'artifice yabo amushoze popo paizo na mtishangae ba leo siku ja usiku yabo ze popo paizo Naam, Badruddin. Ewa, tonton Ripara, salam alaikum. Wa alaikum salam, naam. Barzama se un tonton. Darambeza nje ngwara mele nje Zingaranteni tonton, zingaranteni ba mama Zadi to yi arangaria mama Zadi. Mama Zadi Ripara, salam alaikum. Naam, assalamu alaikum. Barzama se mama Zadi. Barzama se Salama. Des effets d'artifice chez les autres fikiri kazo les bobo
des effets d'artifice banurili yo banyumeni ngamona okabanga sina decoration ya nyumeni usukala wenu mashallah tizo ngazoni hao mama zadi ranzar juzi sele swala la hatu lale wenu humedi msaidie belu shaihani kamali soefu andala wedi wabuliwa wahideze mali wa obligé wa dans l'obligation wa jonde dans l'obligation ya ujisumete sini mweze amri zahe mwana wa mfaume makatianu haeshape ili wa eshape ye pirizo shaunu ngarjuzi sao ye udirigence ya to makatianu ndo azali haunde mwana mama zadi ngono mrongo na mkwezi izonga ni wanao kema naso na hasasa jeziwa wabeyahe no wabebe yahe wa mdungu dingoni paski wala si warua normali wa soti ni mwenendo ya zadi wa maudu wajua kama sini mwenendo ya he mwana namnaje wala si wandu wafikiria wenzi wala si wandu walona hamonensi shala ndalo vala juste dezemda zahao ni zihanya zahao namnaje shala wandu jawala kala wandu wafikiria ensi kwa jato kubali wado fanywa ngojazi na madara uhedila je parce que mana sana zali wengu kutereziwa hili harogo hindi hasibabu hindi mfaume alada ukubebe uombe aladimke hapotewa taka hapotewa hachala nusazi voti aligeze voti hawiti na udhuluma leo ngwazeke ngurengwe mwana ya bia mtendezi alafu kweli buna dinozoro mkansi mkubele ngamsibise uheli iyo mwana waja kiasi yao ya dorenge plasi ya hanyu ya rongowa Ibani ya hindi dana ekonome mwana wasmana zalimba kwa konseye. Ibani mkujo ya belogo hindi ninduko. Ibani mka oblige muhezenso hule yenu. Dahile mjumu wekanga mrenga o 10% au 5%. Mama zadi, badala ukaundo wa sezise miruadi. Heze mali ya zihi, baze miliari ya zirenga. Ngwa hezao entohole, iliwa hamwe wa komori, wende walive eze depansi. Jabo ikao shaihani. Jabo ikao idarusi hamadi. Umara mgomri. Sefwa aliyamani. Ani, shatuiru. Wende waangamiza hidrokarburi. Uwakomori wajadu wa hamlao waliveze mali. Badala ukana wasezi seze banki. Wasezi swan ruan. Waregezeze mali. Wasubventionne 2 miliari. Na izo. Plus ya 3 miliari. E directeur uleva miliardi. Yazihiba. Wajua sezi se wakomori. Walivezi la mali mdu mzima arenga. Mama zadi mjoka uhele waje. Sola mandeli. Namu. Wana usipiti wende wa wasezi se huwa baske ngwa uhamadale. Lode ya zima. Ngono. Alafu wazee ukaya. Wanu wanosha mazima. Ngwa uyamo ngwa watonoma wepo komorien. Alafu ngwa unakaya buba. C'est normal, ritulu mwe peuple comorien chari tijitari sisi parce que avocat de loi himilia wo walatimu ya waramburse hauya live malena lona yo wanaomelia parce que wabrega mapesa mengi utuondogo sijiza hao bueno alafu wankan na ndele harmaye peuple comorien parce qu'on est malade on est machululu tushinda wasafanye zero watu ko obligé wale wale nori beba lene haki deba namuka wandu balukasele wananyesi walukomori ngamtabi hao se ulohuno ngamtuwe mdubonzia nitakamna uparu buhusi wafanye madama nitushikiri mshidani masirlake Arono Sri Lanka, Ruono Sudan, Bisi wa Washington ni ronjiano ngalikoza ngatabia ngabo krizi shapka msujua majidaili ya madubonziani mtimenye mtiuo mtideye mtitemro na mtabaka likozao na mrenti Ruono na kusema pesa anumrike habari Mama zadi Ruono Sudani, Ruono Senegali, Ruono Sri Lanka emarangiao hezenti zongo munziani hawana nemaisha madziro yaliyo wakomorudo tudamba zenongongi zonziro wonjio ndani amazadi hedi kasuani mata tarunola maranyati leo lemeweru ya bakaile ndifu ando tubonziani kamsoni kanga bomzima utwadunga sabajuka somonziani wadolize baba harmoze ze trottoir wa bakayanga kozanga ngwanzo majovie wende ulio majovie ngo woyo tubonziani bwana nyati mundo wakati msikiri mndia hata mangamizi watia mjiu wa dzahani wa ula wa wajula moda nini mamiziter wa wahidi waona maviolero wanjo modani mama zadi uhelewaje okana mawaziri wararu wa kensi bala
wabatsemi hono wanyamizeshe hitwa kwezi tukaola mbaba hendo urongo shaula nde mwana huelewaje ila sinyindi azali ani ngabo politicien komori kweli mamazadi ho kweli ya ulona uoni ya elimine adversaire politique ya tende ya azali mamazadi hodari asmana azali ndema na shida ya waringa wasipia ya walati mkewa juu hawashemeza masubuti hawaringa wasapelizo haringa wasubuti la agua de salami ja tukufu sambi katika wangu wa tukufu atuhima ya agency ila hawaringi pia wasapelizo sasa wanawabetu wanupia wanankudi kama tusubuti hime ambe guda iroko parce kutoka ya bonga ndora ulele buku zetongo azifanya ukahibija yutmana alafu sikitifu maskini wazee wala wakati wala kuhabana robo wao ni mwana hao ngebalangu nguorori nguorore heda akipuya hao yuko ready unasijo paro excellency hao kana fanya paro bodi sinweke juu shauhida kwa tena roboti mabusho ya hao ni zembe zao hatani alafu sivongwa udomena sewano notabishiwa ni hadi ngo mreti bemana simana zaidi tujongo ngurumeti yafanya ndogo mimi mama zadi mimi ngamnamba ndongo ngamjom saluer azali sincèrement il est le seul homme politique harmenti ya hatu ngamsaluer azali yokana kweli hafanya école de guerre haukana ekimilitari militaire wondo ufanya le tout pour tout hata ya elimine ennemi reka ennemi de guerre reka ennemi politique kabli ennemi jamwa swili ngamsalue azali ya ukana hakawona hule haukana hakau amin azali kumetrize nsi hakau amin ya ukana mapolitisi waloko mori wala sonda lona conviction zilazindukabu wala wanai hawabulia mamazadi hawabulia walize mali anzala kaujua ndo hakaujua kana ngwa hibao hakaujua kana ngwa msajaja shazali hakauona yabo akahenda azali hakane reserve ya azali hakaujua kana juzi haba afanya mahakume ya chômage hakahenda ho mijini kaja kaondo mteza sheri bahi eze incident za jirisi warmenti ya hatu ranzi 2019 atahunda basaini ranzi 2018 ikao azali hanosibiri niwa conserver pouvoir haelewa ya ukana uwajoka humtambisha politiquement haina mri ya kana bavu haina mri ya kana mji haina mru yakahuishiliwa azali afanye politiki yahe hamribonsi uwandrona basaini wabulu ya ze dossier wonsi humedi msaidie hakaujitayarisha ni kandida kana usubutaji usashahitwa kamali swefu hakaujitayarisha na zukuwahe kwa na usubutaji usashahitwa ze shaihani ze waopia ani wabuli wa wahidi mama zadi narambe ukweli apari ya ukana ngamu mkubalio ukaye mwema hawiye mwi harengezi ya mvu havotiwa yoti liyo rilio shaho liho ndo uoni wangazembe ukanato mamrumana ule wa mrumana ibeba na basainu namna anzali yandisore mwanahe mabamba yandisomra mabamba owanrwa mzingiza olebeti salam ngabo juka subutabwe hanywahe yende kinyumenizo mfome yanzao ibeba ntile bonzala ka wasili mama zadi haukani ujobwe hanywabo ngena dossier mama zadi relezembe sasa hizo dizoelewa yoni manaba wasibise uzila haya zila watu wana haya paske hizo dizoelewa kahawabulia wanidi fedha hili wakahanza wanrupia sawa waishiliwa wanrupia mwajua kwa nduanunga mna kudi za kushu za kasi ya westongo vuja nunukanani hawarazi pankili kaja watuarme serikali ngedena utojuru paske nguta unjia kakabati mbujohima ya kontre mwanaye ngabo mbujohima ya subutia beka yango do kandida donc c'est vrai il est intelligent azali mais intelligent ya ujinga tena parce que kasuru ya utarabu kaelekezeni ya yafanya rongo ke mwanaye maudu ya sozehe ya nziwa shangu fanya rongo kangu kusema naye maudu yendea ya jia rwala hitwa hawiyangamiziwa
sha izo kweli ile intelligent parce que harenge mateti watona nkudi watowezi hawa bajaze hanyo hawataprizo hawarenge utaji wanu walwaho pia wauna nkudi kwa susubuti wabaze hanyo kwa susubuti wadubonziani parce que una dossier lo yabo zakati walidao watanga kweteo alafu hawarumia basa yenu kutupuse mwana sha enari sha ngarjwo kana ngabo zindukabu zirumiloye makatiano ngarjwo kana ngabo auka azaliba he ngurumio ema enemy wasambi nguarumio iliwa rende sambi nayo shangari juao rombe kana ngasina za intentions za huwa ndojokanda makandida wandojokanda makandida wende wa makie wende wa valide encore une fois ze votes za 2024 wandojokanda makandida risangari wa juao ranzo angazija hatuanzuan ranzo angazija hatuanzuan inde mana ikao ngari juao mimi personnellement ngam juao kana mzee Abdusule Elbaki ngujoka kandida harma ze votes za 2024 na uongondo ya makie mimi personnellement ngam juao ya ukana Jafar Salim ajikubalia para Sarkozy ikao c'est le premier ennemi wasambi ngujoka kandida yendia makie na ngamjeregesho bashin neshelezize Rais Colonel Alasman neshelezize Jafar Salim neshelezize ndo Jafar Salim ya ukana wakati Colonel Alasman yalona yezi yalo armaze voti ikao Colonel Mohamed Bakar wakaze voti za ma député Nzuan e serikali kejekana dzito harmale si wala Nzuan Jafar Salim j'étais le seul journaliste na kanzuan abanga mzambondo eshele ko bahano yali yongu ndungu ngamzambondo eshele kanga bwando alo majira karibu naye wadunga miso enu wajiwa mpasize message shamu mbo Mwenyezi Mungu ikengu ndungu zone za jonjibia Jafar Salim mama Zadi no akomode mdungao tikamtsamdu hadunga na wakati yongo ngba Sarkozy hadunga na daene chauffeur wahe akagarji korwa mambo bambata waja Misiri wako jawandrenge ilionde barakani Jafar Salimu hapashia daena bambata garde korwahe waja wakahundrenga sikada mina motomana makameraman wamba Zakaria washimtsamdu Jafar Salim ngumjuondo. Qu'est-ce que Jafar Salim n'a pas dit Harmalegad? Qu'est-ce qu'il n'a pas dit contre Azali Harmalegad? Ikao wakawabe wawa débloqué wa 37 millions zibe wanzuan ilize ndezahule wanru harmaze voti. Jafar Salim lui-même en personne hanambia Harmalegad yaukana Azali wo presida wanyu bende gazja hoho na mali behunu kasib tamani. On a intercepté 37 millions. Rien que yonde fait dayatu. Atoka hoho ambalieni beti deban. Jafar Salim Sarkozy. Ridunga na honda barakan. Jafar Salim akaanza ikengundikte. Yema question na kausa Mohamed Bakar. 5 questions. Mais j'ai rajouté une question qui n'était pas prévue. Yabweleo. Nduja Jafar Salim. Nduja Jafar Salim ni mjuao mkazilio wekale wazala rengengi mrumio, c'est normal, c'était mafia. Jafar Salim, qu'est-ce qu'il a pas fait? Harma se impose mtsamdu et c'est malaise détourné. Harma impose mtsamdu. Ngari juayo kana Faransa imakatida nwayo kwa tsuhanza azali ajipresente kwa tsuhanza azali ajipresente barjua makatiana
harijuao yaukana o personalite wandu watanu ma o personalite banwanza londu wabala ujayabo o wandu wabalo msafara wao waliviaze bie azali kutu la France kwa twando du présente 2024 o wandu waliviaze bie uja Faransa bana wabali ujahunu ndawo wao e koloneli ya Juzi Beti Salamu yaka ujahambia ukana 2024 utsende armaze voti utsende Rika Beti Salamu wakati wewe koloneli ya roha. Mais tout ce qu'on vous avait dit ripari sa compte rendu Beti Salamu leo yinu koloneli za la Sumani hujiliwani ma personalite watanu holeteli ulio watanu mwansibilinda runensanu kwa tuo na hatito jema indema na ikao owandu wa Humedi Msaidi owandu wa Belu indema na ikao azali hasa haremana harma mabamba ili yende arengeze zo maana 2024 su alangar juzi sao hal Jafar Salim wojana wakumlihidza azali wojana wako surongwa Jafar Salim surongwa shingazi pare welewe fete mwezi mgato jaliamba usinivulishia uvingine elgar laho shofera wa garde korwa bambata de au vinga garin uja undenge Misiri na kufanya hazi Jabal Tele undenge Misiri wamna mamnya wa Zakaria washimtsamdu umjua fete akasurveya lisamtsamdu urvingi ringa garin haho ripara tabarakani hapreza Mohamed Bakar manya Jafar Salim qu'est-ce que vous m'avez pas dit unambiantini garnaho Jafar Salim unambiantini garinhaho amba azali wo presida wanyu bedengas jahoho na mwali atoka hoho bevani madzi reintercepte 37 millions lewo nujurambe amba we SRC manya Jafar Salim uspara de machine tuaho pesanti mana kusos buto bwe hanyo yaho de ifeda détournement waifanya 2 millions ifanya aux impôts wakatoka directeur des impôts manya Jafar Salim va voici nswambia abantongo nzirongo ozini vani mbele zangu wanyinde mjwao mama zadinga na mrungu makatida nwayo nam anu asmana zali wetindu fikirensi ya hatuila wan ma mercenaire wa peo parce que wan ma mercenaire wangazija wanzuani rijoko na criminal hanu ma mercenary bumtenaria kaya mana wanu wajua mkomori njini wajua islamu njini Jafar Salim wewe mbiaferu ya fenat parce que mbia ridiculize wa heli la skila raona aipor na smana zali msindi kasida kwa mzola mzinga hajuka paswache ito abaki barahemu ike kweli banare de hadebna mkoda de sakame ya smana zali ngumeko ndumia parce que mapopoti de helu handa ngwazia warumie wende amwe poti ya washinda nene mwanae 2020 salari yani kema nani na ninga mwarongo teno ndiukaya wa nini vrema ni kamtiwe mezi twa ngamjo hangamia niwango apeu parce que Sarkozy u hakari yensu wali hai milikisha haye tena Mohamed Bakari sambi deda ka ufogo wenzuani ya binti ya hanyu haniche inyaho mori wantikia ninde mana asmana zalia kuzomtililia pasengu juoka Sarkozy uko nge kompra wa sambi nongu jopo pourquoi le contrat sambi parce que sambi kaza enzuani iregonta jhelila ni Sarkozy na Mohamed Bakari kujuka emronge ajali masambi ifuni mrenge ni mbaharilie hata maudu ni mchililie hana amambia msio nakia kwa duru ni baheliyo
parce que wanadamu wazuru watuju paruna haya emajinduyano kweli kweli yabo kesi walorenga biwe jahono harmafiti na wepe komoriengi ya mkitabi yangu nzaya mpama giza ngabo mawade ngabo tabu kabasi maji kabasi mwenzi kabasi gashi kabasi no wanu vraiment wanu demu hindi iwanu ngoma ministry hamko hindi yana jidria na dawa majiza tona roya tona ya tumona haya rilemanao wena mkabeni siya tumange kwanza wanadamu walimwa na sita na ula uhamba kaya wananyasi mloko mori na mjuhedi ngoni wakati uja na mjuhe ye peuple comorien ngi o mature Mama Zad Mama Zad kweli mduja msaidie aka mtuvumbu wa belu haukana mtuvumbu wa belu chamambo msaidie Chatwiru Kamali Soefu mtuvumba Idarusi hakwa mtoba kaonde mwana msho hangu Abdul Wahabi daonu ani EG7 wanu pia kweli ngojuko ukubali wajisumete maudu wende mbiombe ngondao mbio sababu di mwana wazali haruma voti Mama Zadi j'ai du mal ils ont aminio banu azali kana henda candidat 2024 hawe kafanya gozi shamvu hamba ngwendo ya Mungu jojisinisari jalia le pays va très mal ya Mungu jojisinisari jalia haukanao wazungu wa mamba atsende ondo atsomuhansi ondo mamba atsende gujojuende ya jisinisari jalia Mama Zadi ebanu anzala sambi suelewa de mana ya puseo ye manahe harmasen politique abanuje haukanga rjoka na hata utotwale kalima ngilo zero Mama Zadi relezendo bien sûr que banaza asmana zali c'est pas pour rien manahe wewe katika gwe mwana hata abasa inu mashabahu wekaye ele bunjulola haulila manahe de ujoha mongowa manahe tulangu balance mejini de préserver c'est pas pour rien parce que mwanaona katika paru mwana mahala hata eba wana dinozori wanu wakao kwa tina ngoza hao kwa tu wanahaya ukayawende mjuhu hawende mana baluka tustoza ya jawoye ridose wa hatuba hayende yendi ya diarmenti inu pourquoi smana zala tungori ngesi notaji ya lume hata ya timizie yensi hata liya jaringetana ya nikemana na weti mfaume ukaya mfaume wadamu chawe mfaume ya lazim kia havotewa nukaja votewa shahi wonti pia kwa juao hedi azali ya rengo mfaume wonu maraba minji Mama Zadi wajo uleshe parce que wangwa mkudi Mama Zadi urongwa naye ngwajo uleshe ngwajo usubise ngwajo uleshe ilotikali maziro ngwajo uleshe ngwajo usubise Mama Zadi kuja izibisa kweli fasizo bizorwa nao bamsi katulia tunga bezorwa nao parce que leo kumsaidie ngaona mwanadani wazali lero bobelo c'est ngona mwanadani wazali lero haringe mitipia haisambaza yani mahala walo kontro yazali hatorenga mzima hanome dia tambaze miji mafundiwa belaze hanyo miji sambaziwa stability sambaziwa wandu pia kabati ulo kairi mjini haushilizana na mananya hauze famizi eka mzima haulowa mzima kutorengwa hanomewa msokula wandu heleno wandu pia shale kalima le kalima kangwa juleshe ya munama ngilo dziro hakuwa na msaidie na belu na onro quand même c'est la vérité ngwa leshe parce que quand tu leshe waje dire vote kwa no vanu sisi gar merita ora de candidat ngwa leshe ndo mbaba hunde mwana ani renge mjuhu wa mtebeze tena wa don présenter comme quartier ya renge pepe renda hedi wanzua eve mahaka wa eve pirizo sinyangu ndemena tujula chensi ya hatu paske ngwajua wezi wa kidao wajua wezi pia tasfana zaliuo emena leo ya hafili anzaringe manambehe paske ujueshi ya chindi ya komori na eka na akili paske juzibu ya baka ya sifuna gungu mimi aminyokana ekanga bondro ambao kana Mama Zadi ekanga bondro ambao kana zali ekanga
mama zadi e kanga bondo mbao kana nzale kana nkili abo bese watu na nkili ndo azambao e kanga bondo mbao kana nzale ti politicien yabo watu ma politicien dao shamim ngam amini ya ukana har e kada armenti ya hatu gujo katarehi haukana ende mria rei suisse dans tous les côtés ya tsambaza wakabadzima yende mria rei suisse dans tous les côtés ya towe confiance ya ho wakana confiance yende mria rei suisse dans tous les côtés même au sein de son propre clan ya wa diviser pour mieux régner harumia diviser pour mieux régner garju ko jarbe kana ikana nkili mama zadi yo kile kishetwani no fanya no rwaswili mama zadi yena akili cha ya kishetwani parce que yo akili ya utambaza malawi yo akili ya utambaza miji yo akili ya urida weji wahide salama udu kwa na usubuti wahide wa berongo voilà yo akili ya kistaarabu yo akili ya kibinadamu yo akili ya kishetwani ya utowaro na udhuluma na torture na menasi na mama zadi yemru abasainu mama zadi yemru abasainu mama zadi ondoju communiquer confiance abahando wonti pia obiro mhono ni mazali ani azali il a réussi quand même yemru abandoju andondolo no amini fwa hendo abas kabati wanwaje wao kabati disubita bwehane parce que ndizoranda au wahibi wajitakudiwa tipia ula kaya wake maoneti maudu wa mime wa mkontre wajitakudipia ngwa oblige wasibise ngwa oblige waleshe le calme longulo diro mama zadi le calme la ule shengelo diro mama zadi narnike tonto omrongo hoka le calme la ule she mama zadi ngilo diro na uli zingara haku tonton ngaona mrongo tonto na izoro nono kamgwa bende zahiri izoro zizungu hamde zahiri kamgwa benze shaka to niveau he groupe ya wanu wankwa na tonton zingaranteni baba langa sindawe zingarante banga sindawe mama manya suri para assalamu alaikum alaikum salam wasana sana ubikodi Tofanya kibadurdin na monsieur le ministre gasida senado Nasida Sina, Manya Sal Sultan, être dirigé par le père, demain pour le fils. Et bien nous, on me dit, dans l'obligation, il y a eu soumettre. Hauka azali hatsabusa umraha hawati armale tunru. On me dit, wako fikiru kanabala ngwarendao ema opposition na hii na bala waka utawandao. Hawabuli ya wahibi zemaliza daula haja wakale. Ebanu eze decision za hensi hatu ya uzirongondo azali aunde mwana emakatianu wa Faransa kwa tsuona hadi to jema umjitekelezo 2024 son manzali inde maneka oba yazali harenge mwana hamri harma ye mabamba shakabli ya mrarma mabamba amrisha wandu walwar manturaji wakonze amri tini mazi amri za mwana eka kwa tsuanza wende pirizo ali sultani ngana mrongo yewa peshinga zida eta mrongoka zogumba mupya tama kadiri uzamba yabo kaya azali c'est un bon politicien yemgangi mitikubali mimi timkubali quel que soit et même nafanyao timkubali tim amum saluer il est le seul nimnika confiance na josmute nimdunge analize kuangazija pia dua komori haanalizwa komori pia halafu de bana mungazija mukakazo se nini mbukazo gumba bayo gumba gula ruburiza tama au vuriza msuzi bahile msuzi de mapesa bayaza liku ya vurizo kutoka kwa hibangu afanyeza nongo pia habaya na urezo ya nzao afanyezwa nzao bahiba nu dirige nsira wende mwana hae nambari yenge vala desa atakangwa mwangu kwendo ngurindindo ivoke vala katufanya nongo hata c'est son fils il a préparé son fils pour sa peau parce que ushia gouvernerizo ya hamba habukaha hibiba he 14 milliards ikangu hana jajeleze so ya hode hamrenge ula yazanga hambulia hibi plus 1,500,000 d'euros baba farwa tanjo subutabu ya nyambe anzalie mwidi
Kada subitiza za sena. Dele ta komrega mnome gouverneur. Shika kaja haya mnome gouverneur ka jamula ya miliari. Ajudomo kaya ngena mjemushie mizi su 14 miliari. Ai, hata ambusu. Yabonge azali l'effort. Ajue ngazija tumwambia jana ngazija na tsome ya bahi ngazija ngena ntaya katushila maisha ya mwana katushila maisha ya nsi katushila maisha ya ndongo azali hajue politiki ya wangazija ukaya ngazija ulutsa wende ya maisha hahi ngazija ngodo afanye ke ya meye retraite ya hahi ngazija ngodo ya meye mshara ya hahi ama mmezi na mvua imebonze unaelewa hivyo gazali hawajua pia tutapakota NPI hamade ya hatu gazali si tu compte son salaire il arrive à 60,000 euros indemnité za haine shaula shahahe neno mshahara wa 34,000 euros hapo Ali Sultan Manyasa Ali Sultan dakika nzima amregesho bashinu wangaza tukufu wa Facebook FM nirengeshwa bashinuni rongoze wanrika o ndo aridunga wabanu wanrika o ndo alo harma ompango hatunu wafanyao ze komanteri za mabangano wafanyao ze komanteri za malapizano wafanyao wanzi hao harma ze komanteri banu walapiza nao wadeza nao wajomba na za nguoni rwambia ukani haina mndu ngena rohsa ne nafasi ya upara harma mpango unu ya jitamke harmazi janibu tsoka yonsi yanzao haina mndu ribua ompango hatunu harmazi janibu zonsi onugone droit ya uparabanu mndu ya jitamke sha haina mndu jo tsatsaya hodingoni mwe kanape yahe hau hodingoni mwe telefoni yahe habali ya zidwa na utsovajabu haulapizana na bangano ngarjoka harme wajibu nanzidu wakati unu ranzidu wakati da unu wana kansi vanu ranyi roade yao rowajibu uo haina mndu ujo de ya mndu yao haujo rongo za mndu nai rojo de ya mndu wa sirikali rojo de ya mndu wa wa opposition rojo de haina mndu ranzo de mndu nende abuwe harmaeshe telefoni yahe harme konti yahe yabuwe ya lapizo ya manzao Shabanu Facebook FM abanu Facebook FM ndunge harme wajib ya ujisumete harmae e reglement ya hesheni ya hatu ndunge jo komante harmo mpango esuje iliyo kweli ndrabo iyo droit shei kamndu habali ya utova adabu na ulapiza emakatida anuwayo vanu nizambao vanu harmae intervention inu ngamjo mbloke ya mungu jo dangale hunraji ngamjoka na mjomba kana ekaoni block kabasi tabu shale bangano liyo inuti sheni ya mabangano unuti mpango wa mabangano haina mndu mujojwa ya pare nyondu mle hapo msaidia yezi na mpare nyimdranao yezi na mpare shahina mndu jonda kinyume na bangano ngamjomdrumilia ya sharia shahe reglement ya esheni hatu inu ni mbloke haukanga ranzoru hunde faida shakar tuanza relati wakati garanzuru nde faida ya wana mdabala bangano jamanu ranzide makati danu ayo roade yao roajibu wo waongo harmawiza ni mzima ya bunga rjoru miya sharia harmo wanru wa onsi pia Manyasi Ali Sultan ngana mrongo endelea avant tout boshela marahaba parce que c'est vrai yo hakinkuya haho kartsivanu wanadode ya wanashe watu wakuu watu na wandu wa serikali beshe katujiwanizo wazifanyao wajibu mruya wabeze kweli hamadani ni wanziha tambokaya wangaziza kwa tabi hao odiva mapesa ya dépenser wabure anzao les 70% du jamais vu inuti haki du carburant a remaraia lelo iheye presque
à 45% ou 35%, ça, du jamais vu, on doit livrer. On doit faire une ingérence inadmissible. Ma pesa hiwa inadmissible. Shahumdu kanti, mwade mwananya, mwade mwanamfahai, mwade mdazamundu, yoti haki. Amjode ya mapolisi, wana wakausa, wadaza hatu, wakawandesa hawazi. Mwade nebishel pano, mdazaha ngo mwanamsohangu, ya turaze ngo hopareni, ngojojua wa kritike ngojojua ulani manyasa sultani ngojojua ulani izo wafanya izo ambazo tijema zo jau ila tikina damu shahonji ya roho za marahoni na indinia mwono ama endelea voilà yo gawna haki tu boshla marahaba badrudin na rendelea rumpam kubanu rodea njoka anza ya defendre serikali ngena haki ya defendre serikali njoka hanza defendre l'opposition ya ndio ya defendre ila haki hai ngena droit takatina droit kama rada mjia leye ndio explique wangu lewa ya convaincre wangu sheria mimi msujibiwa esbirao imutiwa yom nsia hatu ukalelo mbaba ikawa ngone soro mwana gurithi wandujo maso bobusu atoenda ulabi mwana hede shawa ka haki wa sharia wa demokrasi lelo zote zilio wandu wa ulaya wa hapa wa so jugement wandu wa wafungwa wa so jugement hausse de prix wandu wa so zamba wandu wa wafungwa wa ulaya mimi sina jibiwa ndongo jizo sinopa kukubali wadu hamada wao wadi walirume sena wanazionya 70% wanabaki 4 plus 5 wanatu awajua hatu au mwana mshele l'opération canapé yoti haki ya Islamu sinopa kukubali gamjuzilani ili anadimu yoti haki ya hatu maraba menji manyasi Ali Sultani ngarjor dizantonto womrongo tontonga na omrongo endelea naam izoromando kayo ni voensi atundo lipumuru haho ya dunia hoji mifango nokense kumorirongo mateka nazala hasumani na boila na mere mateka he hasi majaraha menji yode mno kabo ya onoka ohazara bilalamina neza alhamdulillah izawa komori ngedingo ingazi wa parao wonoka kairi ohazara bilalamina ya dunga nezoa na nekami yahe ngezungwa arifuriyewo au haraka yimbe izote zenongo zilo yabo hauka hoji mlifa dunia wao kai komori rongo mateka na zala hasumani na idana mneka wa irenge mateka uchono kavati bavu haukavati chisiwe kao le kufarlima hawishi bitapeu shinu chehansi majara haikao Mwenyezi Mungu jua stiri Mwenyezi Mungu ajengi okazile ajalikao hazidirisizeni jine mabavu Mwenyezi Mungu mlibezo wa haraka yene fami ya heno wana na haina ndo aloka tabunaye ngabo hojimlifa wa komori au hojimlifa dunia waonokaya yenzi komori rongo mateka nazala hasumani na ila namneka wa hirenga mateka kabati bo pule ifeli mwazo tonton shabanu banu tonton sha izorizanda bishao banu mduja homedi msaidie mduja belu hamba umyeshe mbabi kufundiwa wala wajiwa hibekao he dunia hoji mifungwa wasao he matata wayafanya kabati namna wajo amba ngono kinyume ne mdu huwa hao wala mtu na kawala wajiwa me yao huonoka ya hoji mlifua hao kabati mlu ya pohari matawekao wakaushinda wehimiza kilo chore usiku Iba mwenda waramaze maliza wa komori na ulawezi mwinji wajihafidisha shaizoro mlandu ukae ho anzahe melalamina Mwenyezi Mungu ndio bichakufa kungu umakuhewana ikao ngwaonao haya au waonesa ujizi wasoma aritole makufarwano hao haraka na ndo kamgwa walerisa sisi joka njema na biswara njema washinde warifumia makufarwano tonto yoti ndio rilio tonto yoti ndio rilio tonton mwana yasoma ya stamili yasoma ya tozo wezi wanu au ya toje makufari wanu na onesoji za hebano basa senasirie na shida fanya henu zufanyata arengeze bundukiza huwa komori nezeri sasa za huwa komori yechidari tolema kufarano hoji mbifu babu mwana wongo kwele ala hakika wode mwana lazima hizo yakazwe biramu ya huwa komoro kwabo wode ya citizenship ya komori haukazi la kumuri ya manu ndugu tono kashira niya tonton de mazani funde maze huwa la lara mwanti ya tonton shaka même yoti ndio rilio sisi ngarumbu mdu Jafar Salim Sarkozy
ikao hakanzuani yeze ani ye madzaya sisa nzuani harmaizi ya Mwadi Bakari katina hata mafamili kako wakamshinda wewe bali inuiti ya romantikani wezi bwana tundaze famili kwa nobi tontonge ziyaranzi abobo tsoe ngujo ziyaranzi abobo ngarimnika mrongo manya abobo paravan. Salamu alaikum. Alaikum salam mtukufu. Nguna utukuze manya abobo usimjua mangavu zaidi radana wami kie Jafar Salim alias Sarkozy. Na marhaba bwana waziri bwana mrongo manasikana hamu mbasikia leo tagopara. Endelea. Maneno suala la leo mashhur. Mtu angono Jafar Salim alias Sarkozy. Wame krapili miongoni mwa makrapili wa hodari wa Komoro. Manchini? Kile njuani. Komoro. Manchini? Yani bao wayemzi komba ne hana weka na direction. Yahe angalie bwahanu mbacho para bwahanu atie muono para ndadi dogo babuka. Ritana behamba anzaliwe venza ntuma urde wanu antu kwamba kwa sana conviction msaidie ngazija Jafar Salimu en juin ule Shabuhani Mwali ani Deni Fazwili Nurdin Midilaji ani ntuona mauri azali vraiment lui franchement à part les divergences politiques il y a-t-il vraiment un politicien au Comores yampara colonel Zalasmani manya abobo rongo politicien no wamisikubali ne karongo amba politicien do kamba arumie ezefai za politicien pour éliminer son adversaire. Quand même Azali il a réussi quand même dans tous les côtés, militairement, politiquement, même au sein de son propre clan. Azali awazingamanya vasani kabasi mtu atosubuta abwe hanywa karsurongoa wana atash vani awabalia bedo alio mwenze urde wae manya abobo no wapi na imarongo politique manya Badrodini na imarongo politicien yani na imarongo ya terme ya politique wewe so jwana mqualifié Azali ba politicien njoni mwenye Azali ba tembagouilleur parce que le imarongo politicien Raymond Ngaïteboué politique ou ça tombe pas, ça va pas là-dessus avec les joueurs de la ce genre on va se maguer à maguer ce genre on va se maguer à maguer ou magaou mana maguer ne kapara ntwenzanki kwa tukubaliz magui be asmaguye magaou kalma dolo endelea exactement mon alors il y a ça va au moyen pas du dire Azali c'est magueur amaguye on magaou yani bangé watu awa jongleo ce sont des gens les mots de kizungu yani ils voient juste au bout de leur nez au ndiromba bon halwa yani ça va on va on a conviction on doit dire que on va aller au politicien mais kawasina ni notion ya politique huyo wameniambia Badrodini mtaso ma ekoli ya politiki no bel kujua maana tuambia kama ni roho glass mbamba ndio sikasustara bordeni ndio somo stara donc essence ya politiki wasiwa wengi wa Komori au wengi wa watu azala rumiao kwa wasina essence ya politiki yani watu walomba ndenga wangi para shurunne men panyizo woisahau tu donc watu wadi de wale bani azala marunia moja ndio watasala wao mnaji mmoja azala kwa kweli yani bawani wangu azali awatawa amzwa mbamba de releza mashte kumanya abobo releza mashte kuvara para bahatira upara umjwao ani mana wantu wasiki ya Sarkozy qui est vraiment Jafar Salim alias Sarkozy. Jafar Salim alias Sarkozy umengoni mwa wantu wakamshangilia Mwadi Bakari akado waziri wa habari za ndani le numéro 2 de gouvernement le numéro 2 du gouvernement mais kabla hapo Badrodini ndio bashiri ni mbio wa Komoro Jongo ndio fikra mbao Komoro wasijwa 2003 au 2004 wakati Mwadi Bakari vote wa president wanjuani pia au Novemba 99% wanjuani tawasikala kawa kutuzi wasiraka kutuzi bekari fikiri mbakweli Mwadi Bakari
akujwa avanse nzwani be wakati ashashangili wana wazwa ni mimi ya haya Sarkozy patoro mwiti amele wakomaliza mwelewela buzi mba oni origine he na mutisa mabia yahe wakanyambulise honto pamba ono mwiti ngwa tui Wanyo, mwanya abobo, kusendra nguvu vavo quand même un ministre quand même. Mwanya abobo. Ah mais bon, c'est pas grave mana raisi darongo hallo. C'est pas grave mana raisi darongo amba atso wao na rongo lamba criminel tajel médecin, atso hibao na mlamba mwidi tajeli ministre. Endelea. Asi donc on s'entend c'est wato na 17 génération ya ngoli se hoho. Uno mwiti ngomtiti. Amamba mnyawe unu anatopia angri bajeni rako shima bani zote ndo mbala musurongo. Na rongo tu za politiki to biambovo asfanya maubiro hoho wakataka directori asfanya trezoro na rishezo asfanya trezor hoho 19 hizo na mtu aziwahe nazo hizo na rilishe tuzo na olewa na message azvele ya hoho akuambia mtu wahe amba mazata moroni sina besoin mwa message na rilishe hizo sizijua karsingia ho nekavele cha mtumisho wa mtu message amba sheri samoroni vani sina besoin message hizo zahe hizo na rilishe hizo kusingie kabala wa udanganyifu baonu mwambio udanganyifu mwambio makimano udanganyifu zangu mani na uchafina weka hono haya ya ndongo za udanganya ndongo mnyawalo sababu mali mana waminto Jean to ushuhuda waminto Jean Zirongo we mana ile en 2003 vakas vote 2003-2004 ze vote za madepite kwamba azali akarma ezbeka kana amri nzwani wakorenga vote de l'Assemblée Riwono amba wamitikao en tant que journaliste wa Jabal Tele Jafar Salim avingi Bambata u garde corps usimjua Bambata labdavana mayoti amvingi anilgarlahe aja andrenge Misiri anvashiza na mwamnya wa Zakaria washimtsamdu alona famia ikoni Zakaria akasurveiller lisevale qu'est-ce que Sarkozy m'a pas dit halia kumliza azalivavo ambare intercepte 37 millions shwanzani shawani vavo yone fe datu azaliwo president wani bede hoho hunu wa ikasina ntini jau ruwasu ni barakani basi leo mtu maurde hunu wa mtambilo atika bila katso ihana Sarkozy tika vanana ngalevana sinjua anvinga tabarakani akensi amadrat na kom intervive Mohamed Bakar akavavu nanu mtu maurde huwa asharambi entini releza rena na vana si preparewa endre kandida 2024 pare ya makie amba vale azalashindana na mzwani releza fetarena mwanyabobo asi supena yanjina tena sisi yanjina tena baba kabla hapo au baada hapo komoro ejwe wakati wao tuambio anda kesi maore tafanya mahakama ho kabla zino ujiri ajangia salami bawani wakati salami alo no guvernora ajangia salami bawani ama nyesota salami balazi musherke subani rifanishi nzwani rendese nzwani bala kufikiri matopa shurwala hibe alama manyisa zizizia wabataja manzimba kaso na shurwala hiba baba na ndio kama lo chunga tena baba kumani hule donc unu mamyo maximum mamyo mjantanya donc unu na wakati wafam donc ukaya nyumbani apendra candidat 2024 abe wasendra makie wasivele uhaneyezi wasendra makie para protege umwana wa mfalume mana usijua kama mba pesa aziba ntini empo ya nzwani madanganya azifanya hule bon kusirongozi hizo amba una message ya mtumisho wa mtu amveleshe amba anabezo mwa masaji ya jampare mana moroni kusirongowe uchafurongo vavo amba arenge mtumisho wa watu wakataka empohoho amvingi hule hata mmeweka subuta la gua mana akufanya hazina jauhoho izo karsi zitara zijwazo zo tafadhal abobo kusirongo ntogozo vani wasiri saa tu ni za kisiasa mwanyabobo
kusingie izo zaeho tongonizongo madangamanyifu ya mali na makechere yani ba arenge hule atoe hule ashamwambia ule manba hunu arenge hule andaringo manba hunu yani ba waimusu wansansanya za mali nyama subihi et puis wo hamwe sala ba humaliza ile njeka nimbe tonto rongo ajua malite hata hamwe sala linimba wansuani leo bali kumana awarenga awarumia leo wajorutiwa unomwana bana waziri sana wabeba muna tukuzi wansuani kawasina shua mana walo hadini wali oblige wamsotudie bali wazamsotudie nomwana sasa wakuushua zinkansanya wazifanya zitani mautangajifu ya mali wayafanya vani leo babali kumani manandrombio amahesi nomwana wahe kesamba nekatozwa kawanda za mabwana bea tikidimba mwana wahe datofina mprotege aikampa ume na babo wangwalo wadungoni wa babo wakutambia mane babali kumanda imota mwahanga nohe wao watopaka tenaja umlabu beha humaliza amaliza andongwe pane mambi babali kumani nelijari mamlu dunia wasiri omani wani na babache kona na sababu na kontrol na pia watu wafanya halo jamba wasiri na kondro na babalu kumani bebani akumkia na paki huhari na kondo iko mane kari mwezi kwaze mwaka katika position na kushomenda pati kumane kedo enemi watu kabla ya bahe Manya abobo Fatuhu wa azali ule bien na wami Fatuhu na azali ule promotion na wami Fatuhu wa azali nana manya Lukmani ule tangaza na wao Renshi moja nangu ikoni Juliana nangu mituje promotion ikomba nsurongo antrongo en 2099 wakati azali ya kiambeliva en 2002 ya kaneyezi ya kima military ralise risoma rikana ze grevu za tuatanke wanazoni jibaba aka provisoire rakotari mtowe azali na bolero rongomba kasi mtowa uhera dokumura rongomba kaslawa rende tropike fem rongomba aslawa basi azali avele hama militaire wahe lycée ajoko jorbubua wami personnellement na wanyao wararu mwamnyao wa Ben Laden washi Salmani hambu ikamba vandiruzurongo vani a Marseille na wanyao waili rakafu moja wamde natende komando na ambamba na rendre IGS hoho dama na wa azali Lukmani ahoho asfanya spori na rendera maleve pare azalika atsuelewa ritende komando hiyo rika wanne komanda Ibrahim Papa de akatendrea magari marar mazima ya FCD watampua lugobalo injesuule waritampu atarlawa teria moronho moroni ikoni vavo nisimjua fete nisijua ntongozizo basi van leo azalia sujorenga ipamruki hiyo asijorenge tarehe mbovu hiyo ya ihale vavo arma wantu ikwamba wando wanahe wao biano wanahe wao sawano wanahe wao wasi Juliana no wanahe okabanu nyangu mwenze atandani risi Juliana bano anzala siele wamba asimrenda mwana wa mnyawe mbovu asimrenda mwana wa mnyawe mbovu asisaribiwa na wezi asisaribiwa na maenemi wahi yonsi arendre wana wanyawe mbovu arendre wana mabani wahe mbovu ambavavo asiwalishia wana wahe tarehe nzuri manyabubu bwana waziri node suala miongoni mwa masuala ya njibia basa nguna utukuzi maana baborti jorekia de mwanrondi bale na kuhambia mbane na mama za kuhambia mbane azaliwe kananki
Aha, sidi halu kalma la zito. Kalma la zito. Gani ankeli ya kuturdini nini ina jarada. Ana jadi wamenomba jadi babali kumana kana ankeli. Mana remorongo zikolu baturdini ne kamali. Kamali bali kumani luana. Merci hane. Ajwa pia vumu a préparer à venir ona. Wamna kongamba jela kana ankeli. Wala zimarenge shwa para abinge familia he wala we kuswa Maroko kuswa Arabie Saoudite kale paransono do tenda wale elewa alise insi wakati wao watu wao titabe bila kujua pete mba wakomori wana hasira deja na waye wana utungu na waye hadi mgogo wapanya wakomori bali ngezro aso bila kusomrenga no mwana wahe ajamu de harma jali mana ingi ajali de jombe lwabo baturdini tukufu bana waziri ngona tukuze ini ajali de jombe lwabo na wandika tarafa baturdini so nana ne wallahi la bimini ajali de jombe lwabo de ajali hata sila bima wani stumbo kizwanki ni hata wale gia plasini maana kasi lole ya uzi ndongo azibanya avukaro ngomba kawa ya sifabe uwana nesi ahali zivuke de ashomrenga umana mwele hete harma ajali baadaki jomba waye ne harma ajali maraba menjima nya abobo ngarjoni kantonto omrongo yabaye ompango hokana isasi taisa itinanga tonton yendelea na izorobeano kwa ngarike huti bilifuma ndoba wangu mjeza mwa sikiriensi mjeza mwa jeri wanadamu ikawa ndo walengetse ya kumurimateka wa mjeza mwa rivurewa hukira kauka ya umadarau hoka wanuamba wala usoma waji wa sikiriensi wajangu wa kontrola wabo wangu ikawa hata wadoka watu wangu wasoma watoshida wafanya mbogo chokoro yonsi izo nobo uzozirishia emana kolezoka vaneti yatu ila mnyezi mwende uraniyo na ala mazari fika wala laru mwensi ila chae kado nipo ya hema kufariwani mnyezi mjore stiri izo rombado kamwa bichaku msakunu ya behewa na ikangwa juo na haya wajawa asitiriensi hawitolema kufariwani wanu wangamiza mabavu menji leo na bufundi baturdini endelea ntonto nezi mwato kufakunia sikiri fundi sambi obangali obamu ngoni mwaze nongwika ulado mbi baraka nwaru mainzi univoyeka ukaye uona haya yo hanza yetsi ya komori namu esa minguru hoje no Sarkozy yabo ngutsovuza bali wanu wamdoli kumuro wanu hojudi hana hao wanu Sarkozy na sijima wanu na sijimsede wanu wakautile hana mbabi bada hao kapsa no ba zimwiho hao wabingwa wa samo mo brigade mo gendarmerie ndo wakabwana ambao baba wafulani baba wafulani sisi ndio zakamsumutulawa bali soka ujezi boroko bano azala hatumani waka likupiti kuku fari zero la rengensi ya kwa mateka de zidu zakautule ana mbali tati wale zoka zidu za shida mlazimu omjimlifa hazo yemgumpu yawe ziwe ngarazala hatumani wa baba wao abo wandu shida wajo kamala wala mbikawa zalo mijini tuondokane kanga bozi wazingarwa wakuziza wandu iho au mabakauzi za hibo wazingarwa wameho harumaza brigadiza za karibu na mijia hao wamugwa bomba bafulani hao yaka woto kamohonze hao woto wataka ula hiyo mijini awata wale wazazi ndio shina mnazilimo mohonze hiyo tontongorongo nai ndondo ile mane kauso wasa ngari ngaziri paswa hicho kuturongwa nai ndondo tonto izoro nao esiritambishao tonton kujonelezandro bejo kirika mwelo anai nduja msaidie na belu na watu walizimuri wafungwe zetu za shiku na zimu kiwanazo kwa beba hao beba hao hizo zimu za kama honze abo hoshi na zijula honoka ngi mwe kwa mori kanga mwaji wazinga wa haramaze brigadi za hema babia hao kama msha tonton baba msaidie ngwambweni hali baba belu ndo hoshi na jula na kasha bicho zalwa kawe brigadi ya au brigadi ya zaweni wasi kwa mzi
ukaunda hai mfano hai tonton ngondo au zero hapo tonton pesa kote tijine ndovi chitino atashaka kihanda tonton akachini shainusa toka na kalisho la na mwalaka ya kauziza hiyo hata jini kudeka roondeshe mtosina na hiyo tonton ngondo haju yabo tonton ngondo haju ndondro haukanambo watu wanataka lazima wako mwali wadoweshe awavumuloka wa mwezi watu soma waja wa province ya Komoro rongo mateka ni fujari zero ashaka meme haukani waende mtu Firauna ashaka meme shatuka tonton shatuka wambe ukanama na ndoka ujua kambeba msaidie kama zindoro mwidi au Sarkozy ko tumakalisho bafuza hema fujari wa mwezi wa mwezi wa haru mwezi brigade wa wakaudra yezi wabada hawa wazara chezi zindu ikazi toro dola muhonze hiyo haukabu wata zitobiza hao ndo angalaze sumo zae ho kimlifu ha grupu ya wajiwan kuna parona ngama mrulo na sura ya fanana na mwana Mkomori shaika tuangalia agana bado na video zinjiza ho wajiwan ho kimlifu hao waloba zimanele kufarlino kuna mchuto na warenge fungu wazima mbujo utudo kanaba wala yakum chamcho jo dola ndo wala sode mama tijari lipo wajawara ndo wa heso ba wachona tena muri do fungo muri washia okawa mwezi kabati mtuka grupino shadabu wandu amanda wala kaondoa kensi maneza huwa Komori atatangwa uzoze baharine neze arumu shadabu wandu amanda wala tontoenda wakanso batsemi hono barangozwane mjuhu wanyamizezi twango ama tuangalia ndo kama nazida ndio leko tukomdole pumuru homa na Mkomori homa na yasoma ya mesoni ni family shikomori ya tukenda na bisemo ho timlipo hedu ni yangu ajoka ya kaurongo tukando leo la mwana wangu hizi sijao nande mwana wa rais tonto Firauna ondoka babo yabo kutono kwa yuyu haina mbele ya kote goni hula au haina mbele ya loba zimanazala hasmani au timbe Komori ndai wawezi wawandu wape watu wa Komori au kama na Mkomori yuko na haya yeuduo amienda yao lelo no hosta hamini wa somomba lelo na wewe tundawezi mzamenye Komori wawezi wanu kutojo wa alahanda huli chasi lusizo wapdawa wakaukamonza hiyo watu parone hanata na bapa ni choko yondi mpaka baba mvunzo wa nyumba hiyo haunga mumuziza himba wangumabe homo brigadi za katu nao udogo homba dawa fulani lelo wana engawa uzanugo wako mara hoji mfauro bongo bantu lokali kama mgujumye se wabitse kurufakunu grupu ya wezi wa hoji mlifu nyezi mgwari vure ona ze famisa hao watikata na bayibenye choko yondi subhanallah Komori kashi haukanda joka watu wa ludasi zikizi luikanza si hatu hata haukama uonuka abati insi haukati rais ule harumwe dunia ya tukauste hifundisa mbeka hamishangurongoro hoda ile Komori onade mrika wala hakika hauji mlifaa dunia wakahonoka wala mndu joshida ya mbwa Komori machozi sai nuze ze fikra jazi tapia uze projazi tapia ya mjiwe wa toka ile ya Komori la siya hisha tontongo ndo haju watu wa antisito na inga mtorombea do kama nyezi mgwa bite kufaku grupu ya wezo hoji mifao wao ana hawana ze famza hao nyezi mgwa ngene ajali nzino mdumo subhanallah na haina mdalo bazi banazala hasumani nyezi mguna towera ze fio za fada pale subhanallah Okawa mtuwana damika ho ngari walilona ndongo chote ndotoka ngwari vurie ho haraka engero dokari teze amina hawinji subhanallah kwa kabuli ngwari jelo wanawaso na waono haya washike warengeze bundukiza ho Komori warumile mafuja wandandu walazimu warumilwazo okawa mwezi waziro wanoto kile nduka wazingara kwa manu wako tunalo maana kwa lani malo wajua Afrika njoka Israeli shabano wajua kwa tulala hiyo leo bofundi baduni au kama ndio kama Komori la hiyo bado mnyezi Mungu aende tingorani yayo ne mazani fuada la bala ije para mko wajua ngo pata Komori ayibu mnyezi Mungu wajua bicha kurfa kwa na kwa ngo kwa toni hala chadoro ndo ka bado faze fio za fa pale subhanallah wanapo shida watu nalo nziani hata kwa parana chadoro ndo ka hawara ke kama wenze Mungu ndio bicha kurfa kwa ngo wazingara hoji mlifao ne famiza hao wajua kama si wafu
waigara zila maitika wazi kelezo zimuiho dasha sabu shaba kidao subhanallah ilikuwa hawa haina mnu kati manazala hasumari subhanallah subhanallah maraba menji subhanallah toto maraba menji tonton yabo garjona na oskoma udu ompango usokazabanu yabo hamane kao mwishia tonton ekaro sudi harmo mwiso mpango Abdallah Abdul Hassan yajikubalia paro agwa Rais Ahmed Abdallah Muhammad Sambi hafadhahullahu waraahu Dr. Abdou Salami Abdou Jaboko Muhammad Ali Swalih yajikubalia paro Mamadou Ohatu Suhamba Baba Nurdini Madame Ségolène hadzina la Dame de Fer ranzidaiho Villeneuve Saint-Georges Jaboko e mwanam Shohatu Fleur de Cœur hadzina la na Joe ranzidaiho Marseille Malunga ranzidaiho Villiers sur Marne wakati unu ramba